Na wale pia wanapenda kugrab kwa message this morning. Hata mashamba yetu sisi wenyewe ya county assembly au county ya Taita Taveta, sorry, unasikia mingine ya menyakulio. Like I was getting a brief, I think we have over 500 acres somewhere in D, owned by this county government of Taita Taveta. But already squatters wameingia wako ndani. Wenye wako kwa shamba ile ya D squatters, I think mmepata notice, muondoke, hiyo ni shamba yetu ya county government ya Taita Taveta. And then we also have genuine squatters. Genuine squatters, nitakuwa mstari wa mbele kutatua shida zao na kuhakikisha ya kwamba wamepata ardhi sawa sawa.